Mwenyezi Mungu abariki Luanda. Haya, wacha nimuite mheshimiwa wa Saboti, mheshimiwa Kale Banisi, dakika moja. Haya, haya, wapi vijana hapa? Vijana! Ah, vijana power! Vijana ria! Vijana tibim! Vijana tibim! Bas, naona mko gangare. Mimi nimetoka kule Tanzania. Nimesimama kiminini. Wananchi wakaniambia wanalia njaa na bei ya mafuta. Nikatoka nikaingia pale Webuye. Wakaniambia wanalia njaa na bei ya mafuta. Nikakupiga kona nikaingia Kakamega. Wananiambia wanalia njaa na bei ya mafuta. Nikaingia pale Sianda. Nikaingia pale Mbali. Nimeingia leo Luanda. Luanda mnasema vipi? Mnasema vipi?